kama mgoka huu ni kitu mnakipenda, uzianeni wenyewe. Si mnasema watoto wenu hawana shida? Uzianeni wenyewe huko. Sisi tumeukataa mgoka, hatutaki pwani. Meharibu watoto wetu. Juzi nilikuwa nasikiliza zile cases za watu waliopelekwa kwa ile hospitali ya Potrisi, we ambao wameharibika akili. Inaambiwa zimeongezeka, na wale ambao wamefanywa rehabilitation wakarudi vizuri wanasingizia mgoka. Hata kama kuna madawa ya kulevya mengine hatuyaungi mkono, kama kuna cocaine hatuungi mkono, tunazipinga. Na hizo hazifanywi hadharani kama huu mgoka, maana wanajua si halali. Sisi nasi kama serikali yetu imesema hatuutaki, kwa nini mje mtuzie lazima? Watoto wa primary wananunua kwa shilingi 20 tu, inapatikana. Na tumeongea msituone hivi, na wanaokula mguka, na wanasema ukishakula hiyo mitambo inazima. Wenyewe wamesema, sio sisi. Sio sisi. Tumeuliza, jameni, madhara hawa semaji wameshangilia tangu mngaro wapige marufuku. Watu tunao, watu wamesema kwamba ndoa zimevunjika. Sasa hii, kama makamu wa rais, naibu wa rais amepiga vita pombe zinazoharibu watoto huko bara, na kufanya madhara, na hamkufanya maandamano. Sasa huku kwetu Kilifi tunasema hatutaki mguka. Hata mkisema mwenda kotini, sisi hatutaki.